Matthew 24, 10 to 14. Change to obe. Baba, ni asanti kwa neno lako, nitumia kama chombo chako. Mungu wa rehema, ukaonekana, bali nisionekane. Ukainuliwa nishuke, watoto wako wakifundishwa wasikie. Mungu Baba, sifa na shukrani zikurudie. Mimi mtoto wako nahitaji tu baraka kutoka kwa mikono yako Jehova. Napoitana biguni niitikwe tu na utatu mtakatifu. Legesha baraka kwa maisha ya watoto wako. Na ni katika jina Yesu Baba tuomba takuamini. Amen. Nimesema Matthew 24 verse 10 to 14. Na hedeo ado aige ne maka hegidhio ona modo aneane. Ona modo aneane ulea uge na mamenane. Ati niyakati sa mwisho. Watu wengi sana watakoseswa chia. Watu wengi sana watachukiana. Watu wengi sana watainukania. Namba 11. Na anafi aige amadhara nimara okira na maeti zia adu aige. Atena manabi wengi wa uongo watainuka na akosesa watu wengi sana chia. Ni nyakati za mwisho watoto wa Mungu. Manabi ni wengi sana. Unaingia hapa naambia kunywa chumvi. Unaingia hapa naambia kunywa igati. Unaingia hapa naambia chukua hii. Unaingia hapa naambia kunywa maji. Unaingia hapa naambia chukua kifagio. Ni nyakati za mwisho. Kila kanisa iko na rhythm. Hii wanachukua hii. Ni nyakati za mwisho. Kila kanisa chukua handkerchief. Chukua hii. Manabii wengi wameinuka. Hata kuna mahali utaenda waambie kuna mchanga. Waambie hata nyumbani mtoto wa Mungu. Na ukifika kwa boma uchukue chifu kule kadogo. Baraka yako iko mahala pale. Manabii wa uongo matopeli ni wengi sana. Ni nyakati za mwisho. Na lazima tuelewe bingu inasema namna gani. Manabii wengi watakudanganya pitia kwa red carpet upokee baraka yako. My friend, nataka nikwambie madhabahu ni ya kuhani peke yake, si ya kuruka tupitie baraka. None like that. Biblia naongea ukweli. Hizi ni nyakati za mwisho. Watu kuinukania, watu chuki, watu kukosa kuogopa Mungu. Namba 13. Torof. Na todo wa waganu nyoga akorwo oigetio wedan na wa wadani wa adwa ije nyokanyi hiyo. Na kwa sababu maovi itakuwa mingi na upendo umepungua. Watoto wa Mungu yale vituko iko makanisani. Watoto wa Mungu yale vituko iko nchi ya Kenya. Yale maneno iko dunia msima. Yale maneno nafanya na makuhani. Yale maneno nafanya na watu wa Mungu ni mingi sana. Ati maofu itakuwa mingi. Nao upendo upungue. Upendo nao umepungua kwa nini? Kile wakati nikisimama kwa nyumba ya Mungu, lazima nikuwe kinyume na mtumishi fulani. Kile wakati nikisimama kwa nyumba ya Mungu, lazima nikuwe na kinyume na kanisa fulani. Sababu upendo umeisha. Mimi nikisimama kwa nyumba ya Mungu, lazima niinukie mtumishi fulani. Upendo umeisha. Upendo uliwenda wapi? Unaingia kwa nyumba ya Mungu, unaona mtu hafai kuwa kwa ile nyumba ya Mungu. Na nyumba ni ya Mungu, sio yako. Kwa nini? Hii ni unabii wa nyakati za mwisho. Ati maovu itakuwa mingi sana. Lakini upendo utapungua. Watoto wa Mungu kienda town siku ya leo watu wanaenda uchi. Kila mahali natembea mpaka makanisani watu wanaenda uchi. Na hakuna vile mtumishi wa Mungu atasimama kuambia ukweli usitembee uchi. Sababu hivyo ndio naona akuwe na washirika. Nataka nikwambie ni nyakati za mwisho. Atamwambia kutabiria venye anataka wako. Kama wewe unataka baraka, utakuwa utabiriwa baraka. My friend, utaseeka kama unatabiriwa ndoa. Useeke kama unatabiriwa gari. Useeke kama unatabiriwa ploti.
jua neno mutabarikiwa munapotii amri na sheria za Bwana. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Ni nyakati za mwisho, wacha kutabiriwa mapenzi yako. Ni nyakati za mwisho, upendo umepungua, maovu yakakuwa mengi sana. Watu wamekuwa wakuana kama wanyama. Ni nyakati za mwisho, mtu ajali kuwa rafiki yake ama kuendea rafiki yake. Ni unabii unatimia, na Biblia naongeaga ukweli. Kwa hivyo nyakati za mwisho, upendo utapunguzwa, na maovu yakakuwa mengi sana. Hapo awali ni ngumu sana kusikia ile maneno iko siku ya leo kwa nchi yetu. Hata watu kukosa kuheshimu yule president tuko na yeye. Hakuna kitu kinaweza kusimama bila mfalme uongee venye nataka sababu yeye anaona anastahili. Wewe ambaye Biblia iko nasema mna gani? Ata mtu yote atalaani ama atatusi mfalme. Inafaa afanye nini? Inafaa awawe. Hallelujah. Hiyo ni biblical. In the book of Leviticus. Ati mtu yote atainukia mfalme. Yeye mwenye anafaa auawe. Hatutatumiza unabii. Lakini ni nyakati za mwisho. Mambo ni maofu. Watu wanafanya venye wanataka waone pesa. Watu wanatoa vituko kwa kanisa furahisha watu waone pesa. Watu wanafurahisha watu waende uchi waone pesa. Watu wanaogea matope wapate pesa. My friend, ni nyakati za mwisho. Number 13. No ulia uga kire ria ginya ithirero ucio nyaka honokio. Atenama ya tafumilia paka nyakati za mwisho atakobolewa. Watoto wa Mungu siku ya leo, hata usikie leo Yesu yako Kayobagi, kesho usikie Yesu yako Tengolani, siku hiyo ingine usikie yako Nakuru, simama mahali huko. Maofu ni mingi sana. Hata sisi makwanza tunataka kufanya vituko na miujiza kusida Yesu mwenyewe. Yes. Unapata unapitia watu mahali wanaanguka. Ni nyakati za mwisho. Nataka nikwambie kitu moja. Watu wametaka kuheshimika kushinda Mungu mwenyewe. Watu wataka kuheshimiwa kushinda Mungu mwenyewe. For the time being, niko chini sana. Lakini Jehova afanya miujiza yake, atupata niko na bodyguard. For what? Na niko na dereva. Mimi siwezi taka. Mbona sasa vive? Kwa sababu ile kitu iko. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaenda kwa mlima peke yake. Musa alikuwa anaenda kwa mlima peke yake. Alikuwa anapatana na wafuasi wake asubuhi yake. Waleo mtu akinuliwa kidogo anahitaji bodyguard. Na hata akipita mbele utakuwa baya sana. Yaani mtumishi wa Mungu napata akona askari, lakini wakati alikuwa chini alikuwa anatembea peke yake. Hata alikuwa anakaa kebera. Nyakati za mwisho, watu wamekubali kuheshimika kushinda Mungu. Maovu yamekuwa mengi sana. Watu wanataka kukalia kiti cha enzi. Wanataka kuongea mapenzi yao. Number 14. Nagwa ohalo olo mwega wa ulamaki nyoka hujo theothe. Otweka oira kule adu adu resio the. Na hede eo nilo idhile lorega akinya. Atena hii neno ya ufalme itahubiriwa dunia yote na ikuwa ushuhuda kwa dunia yote. Na wakati hiyo ndio nyakati za mwisho. Ni kama saa hii hakuna mahali watu wahubiri neno la Mungu. Dunia yote watu wamehubiri neno la Mungu. Watu wameambiwa badilike, wameambiwa watubu, lakini kuliko kutubu wataka tabiriwe utajiri. Haleluya. Kuliko kutubu wanataka atabiriwe maneno ya dunia, ya magari kubwa, ya maploti na whatever and so on. Ati nyakati za mwisho neno itahubiriwa kila mahali duniani. Watu watubu. Asiwe bana. Banesa sivive. Ebu ni ndiye 14 tena.
Nagwa ohoro oyo mwega wa ulamaki nyoka ujo the other atanao hii neno mzuri ya ufalme itahubiriwa dunia yote. Hakuna mahali, hakuna maneno ya Mungu. Otweke oira kuri ndoresho the hende ya neno idhirero lega kinya. Nao hii neno ikihubiriwa dunia yote itakuwa ushuhuda kwa kila mmoja. Kila mtu ajue neno. Na wakati huyo, diyo kutakuwa mwisho wa dunia. Kuna mtu ainiambia ati dunia naishanga mtu akikufa. Ati hiyo dunia yake imeisha. Lakini nataka nikuambie Biblia na uga ukweli. Ati wakati neno itakuwa kila mahali. Na ikuwe shuhuda kila mahali watu ajue ni Mungu. Fenye na anafaa awaropwe na yashimike. Hiyo wakati diyo mwisho wa dunia. Asifu ya Bwana. Watoto wa Mungu tuheshimu Mungu. Uwacha kutabiriwa utajiri. Tabiriwa kuogopa Mungu. Akiona na stahiri, aachilie baraka zake. Haleluya. Tabiriwa kuhusu neno la Mungu. Tabiriwa kuhusu bingu linasema namna gani. Ili urekebishe. Jehova akiona na stahiri, alegeze baraka yake. Ni nyakati za mwisho. Watu wametembea sana makanisa. Mtu anataka kutabiriwa mapenzi yake. Wewe anataka kutabiriwa Bwana. Wewe anataka kusikiza kwa masikio yako ile maneno ya kufurahisha. Mahali ile kanisa pastor anaongea kuhusu wanawake sana anakimbia mahali pale. Sababu wewe anataka kusikia maneno ya wanawake. Mahali pastor anatabiri kuhusu utajiri unakimbia mahali pale. Sababu wewe anataka kuhubiriwa kuhusu utajiri. Mahali kuna tabiriwa maneno ya mbingu. Kanisa iko na watatu watatu. Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Ni nyakati za mwisho. Hata mahali duniani watu wataka kutabiriwa maneno ya baraka na magari mzuri, makanisa yamefurika. Mahali watu wanafurahishwa wakiambia maneno ya kidoa. Ama mahali mtumishi atatoa mshahara kwa madhabahu, wamefurika. Lakini mahali kuna sheria ya ukweli, utapata ile kanisa iko na watu wawili. Hata yenyewe imejengeka tu. Haijajengwa kwa sababu wale watu hawataki kuambia ukweli. Ni nyakati za mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu waambiwa ukweli. Ati nyakati tuko sio mzuri. Watu waambiwa ukweli, nyakati tuko ni za mwisho. Ndio neno iko dunia mzima. Lakini watu hawataki kusikia maneno ya kubadilika. Watu wataka kusikia maneno ya kuogopa Mungu. Watu wataka kusikia maneno ya kubarikiwa na kupokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Nyakati za mwisho. Kila aina ya maovu nasikia dunia mzima hapa na kule. Manabii kila mahala. Nyakati za mwisho. Wewe ile kitu na kufurahisha, hapo ndio unakimbia ukafurahishwe. Kama unataka kucheka sana, utatafuta ule pasta atatoa vituko kwa kanisa. Wewe ucheke. Bwana asifiwe. Nyumba ya Mungu ni ya kupea watu sheria. Kwa nyumba ya Mungu hatafai kucheka. Unacheka ukichekwa na nini? Na hii sheria ni yako ya milele milele. Amina. Kama hataka kucheka either comedians, huko utacheka. Lakini hapa ambiwa ukweli. And the truth shall set you free. And the truth it makes the way of your blessings. Itatengeneza njia ya baraka zako. Hallelujah. Watoto wa Mungu, kuambia ukweli kwetu inakuanga shida sana. Kwa maana watu hawataki kusikia ukweli. Wamependa uongo. Wamependa kufurahishwa kuliko kuambia ukweli. Kwa sasa ikifika mahali niseme mimi sasa nataka kuombea watu wokovu. Toba. Na mtu mwingine akuja mahala pale aseme na mimi saa hii naekelea watu mikono na apea handkerchief wanabarikiwa. Nani anaweza kuwa na watu? Watu wamependa baraka sana. Nataka nikwambie Mungu awe makusaidie akubariki na today.